Karibu katika kipindi cha Yesu Uhai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Kwa neema ya Mungu tunaanza somo jipya, na somo letu lina kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Katika somo hili tutakuwa na mtiririko mrefu wa kujifunza vichwa vingine vidogo vidogo. Tutakuwa tukiangalia mambo mengi yanayomhusu Yesu Kristo. Tutaangalia mambo yasiyopungua 10. Tutaangalia jina la Yesu na namna ya kuliita jina la Yesu. Tutaangalia nia ya Kristo kuwa ndani yetu. Lakini tutaangalia Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tutamwangalia Yesu kama njia, kweli na uzima. Tutaangalia nini maana ya kumpa Yesu maisha, na mambo mengine mengi ambayo tutakuwa tukiyapitia. Na ninatamani sana uweke msisitizo au commitment ndani yako kwamba utafuatilia kila kipengele cha somo hili, maana ni somo muhimu sana na Mungu amekusudia kulitumia kubadilisha maisha yako. Mungu amekusudia kulitumia kubadilisha maisha yako. Utangulizi wetu utatoka katika vitabu viwili, na tutaangalia watu ambao walisikia habari za Yesu na namna zilivyoweza kubadilisha maisha yao, namna walivyoweza kuponywa kutoka katika maangamizi ya namna mbalimbali na kupata uzima na amani kwenye maisha yao. Na mimi naamini kadri utakapokuwa unasikiliza, na ninao uhakika moyoni mwangu kadri utakapokuwa unasikiliza habari tutakazozizungumza za Yesu Kristo, basi utaona neema ya Mungu itakavyoshuka kwako, utaona miujiza ambayo Mungu atakutendea, utaona namna imani yako itakavyokuwa, utaona namna ambavyo Mungu ataingilia kati hali unayoipitia na kuibadilisha na kukufanya kuwa mtu bora. Kabla hatujaanza kusoma aya ya siku ya leo, tuombe. Mungu wetu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Kwanza tunakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda kusikiliza neno lako. Tunakuomba Bwana, tunapoanza somo hili, nguvu yako na uweza wako viwe juu yetu. Somo hili likawe la baraka na likalete mageuzi makubwa katika mioyo yetu, na moyo wa msikilizaji huyu ukawe mpya. Kadri anavyosikiliza ukashughulike na mambo yake. Kadri anavyosikiliza umvute zaidi karibu na wewe. Kadri anavyosikiliza Bwana ukaikuze imani yake. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi ndugu yangu, tutasoma kutoka katika Injili ya Marko sura ya 5. Injili ya Marko sura ya 5. Tutasoma kuanzia aya ya 25 mpaka 34. Aya 25 mpaka 34. Nami ninakusomea. Akaenda pamoja naye. Samani, aya 25 mpaka 34. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu, itapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Mpendwa, Injili ya Marko sura ya 5 ina miujiza mikubwa mitatu, na mmoja wapo ni huu, mwingine ni ule wa Genesareti kutolewa pepo,
mgerasi kutolewa pepo na binti wa kuhani kupona, binti wa mkuu wa sinagogi kupona. Sasa jambo la msingi sana ambalo nataka ulione kwenye habari hii ambayo inatufunza na inatuwekea msingi katika somo letu ni aya 27. Ukitoka aya 24 mpaka 26 tumeelezwa matatizo ambayo huyu mama alikuwa nayo. Na pengine yamehubiriwa kwetu mara nyingi. Alikuwa ni mwanamke mwenye kutokwa damu miaka 12. Na hali yake ilikuwa mbaya kiasi kwamba ilifuta hata jina lake. Kwa sababu hata anayeandika habari hii hakupata jina lake. Yaani kote ilikoandikwa hatuoni jina la huyu mama. Ugonjwa aliyokuwa nao ulimeza mpaka jina. Kuna hali zinaweza kutokea kwenye maisha yako zikameza mpaka heshima yako. Unaweza ukawa ni mama mzuri lakini mume wako akawa anakunywa pombe, usitajwe kwa jina lako au la watoto wako wakawa wanakuita mke wa yule mlevi. Yaani jina likafuta heshima nyingine, tabia au hali ikafuta heshima ulionayo, ikafuta jina ulilonalo. Kuna hali tunazipitia kwenye maisha zinabadilisha muonekano wetu, zinabadilisha heshima yetu, zinaondoa kabisa ule utu wetu, kwa sababu hali hizo zinakuwa ni duni na ngumu na watu wanazitumia kutambulisha. Ndio unatambulika kwa hali hiyo na imekuwa ngumu kwa miaka mingi. Lakini nataka uone mageuzi yalitokea wapi. Cha kwanza tunaambiwa huyu mama alitembea kwa matabibu. Yawezekana alikuwa anasikia habari za madaktari wazuri. Na akajitahidi kujikusanya vifedha vyake alivyokuwa navyo, anaenda analipia matibabu lakini hapati uponyaji. Alijitahidi kugeuka huku na kule, huku na kule ili walau aangaike. Unajua kabisa tunavyohangaika na magonjwa yanayotukuta katika kuishi kwetu. Unakimbia hospitali hii, ukiona hujapata kile ulichokuwa unahitaji, utauliza usikie habari. Kwa hiyo habari nyingi alizokuwa anazisikia zilikuwa ni habari za matabibu waliokuwepo wakati ule. Biblia inasema matabibu wengi. Kwa hiyo alipita huku na kule akitibiwa. Lakini bahati mbaya hakupata kupona. Na alikuwa amegharimiwa vyote alivyokuwa navyo. Wale waliouguza muda mrefu wanajua shughuli ya kuuguza muda mrefu. Kila kitu ambacho unacho unakikusanya kutaka kuokoa hali ya mpendwa uliye naye ili awe salama, awe mzima. Kwa hiyo unajikuta kila senti inayokuja unaielekeza kwenye matibabu. Kwa hiyo na mama huyu hii hali ilimkuta. Lakini Biblia inatufunulia kitu cha tofauti. Kumbe mwanzo habari alizokuwa anazisikia hazikuwa na nguvu ya kuleta wokovu kwenye maisha yake. Kuna habari ambazo ukizisikia zinaweza kupindua na kugeuza meza, zikafanya uwe kwenye upande wa ushindi. Kwa hiyo habari alizozisikia mwanzo zilikuwa zinamuelekeza kwa matabibu. Mwanzo alisikia kwamba kuna daktari mzuri KSMC, akatibiwa, akaona hajapona, akaambiwa kuna daktari mzuri Mwimbili, akakimbia hapo akashindwa, akaambiwa kuna daktari mzuri Peramio, akakimbia akashindwa, kuna daktari mzuri Bugando. Yani alijitahidi kwa kila namna, lakini shida ilikuwa ni habari alizokuwa anazipata. Kwa sababu katika aya 27 tunaambiwa aliposikia habari za Yesu. Kwa ina maana huku kote kuna habari aliikosa. Na ndio ilikuwa habari ya msingi na ya muhimu sana kuleta mageuzi. Ilikuwa habari ya msingi na ya muhimu sana kuleta uponyaji kwenye maisha yake. Ilikuwa habari ya muhimu mno kuhakikisha ya kwamba anakuwa kwenye mahali ambapo anaweza kutengenezewa njia iliyo salama. Anaweza kutengenezewa uponyaji wa tatizo lake. Biblia inasema alipita katikati ya mkutano kwa nyuma akaligusa vazi lake. Nani alimwambia aliguse vazi? Ni hili habari aliyoisikia ndio ilitengeneza nguvu ya maamuzi mapya. Sikiliza aya 28, anasema maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kumbuka kwamba hakukuwa na mtu mwingine aliyewahi kupona kwa kugusa pindo la vazi. Habari aliyoisikia ilimfanya ajiumbie namna ya kupata kitu kutoka kwa Mungu. Na wewe utakapozisikia habari za Yesu, moyo wako utafanya maamuzi mapya. Yawezekana umekaa kwenye hali duni kwa miaka mingi. Yawezekana umekaa kwenye hali ambayo ni dhaifu. Umepita na tatizo muda mrefu.
somo hili Mungu anataka aguse maisha yako kwa namna ya tofauti. Somo hili Mungu anataka ainue moyo wako upya, uwe na imani thabiti mbele zake. Ufungue moyo wako upokee nguvu ya mabadiliko na uponyaji ambayo anaikusudia. Yawezekana unaanza kusikiliza uko kitandani unaumwa, lakini kadri unavyosikiliza somo hili utainuka mahali ulipo na kuwa salama. Mungu ataachilia uponyaji ndani yako. Yawezekana unasikiliza somo hili wakati mambo yametibuka sana kwenye ndoa yako. Kadri unavyoendelea kusikiliza, neema ya Mungu itashuka juu yako na kurekebisha mambo ya nyumba yako. Yawezekana unasikiliza somo hili hali yako ya kiuchumi ni mbaya mno. Kadri unavyoendelea kusikiliza, Mungu atatengeneza kauli ndani ya moyo wako. Kama mama anavyojisemea, nitayagusa, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Na wewe ndani yako, kadri unavyoendelea kusikiliza somo hili, habari za Yesu utakazozinena na uwezo wake ulivyo na jina lake lilivyo tukufu, ndani yako utajitengenezea kauli ya imani na utainuka kutoka katika hali ulionayo kuelekea mahali pengine. Neema ya Mungu ikutunze na baraka yake iwe pamoja nawe. Usiache kufuatana nasi hatua kwa hatua, na usiache kuendelea kuombea kongamano la wajane siku ya tarehe 14 Alhamisi. Neema ya Mungu idhihirike kwao. Barikiwe sana.